Rudi hapa, rudi nyuma. Rudi nyuma kidogo hapa. Karao na nisukuza hapa. Na ni chakula mimi nakula kwa haki yangu. Neoroya. This is a raw egg, yeah? Who told you it was? No! This is a raw egg, man! This is a raw egg, my bro! It's so sweet. Where's the kachumbari? Who cooked it? Man! Maganda mai. Amekula na sheli. Hiyo mshele yake hebu soma hilo na jina lake. Soma sawa. Very rich in calcium. Soma sawa. Very rich in calcium. Eh, inakuwa poa. Poa sana. Hiyo kifatie sabia.